Tell me one more.
Kwa sababu ulikuwa na mavishto zako ya shule ni sawa tu hata kama hivyo ndio utakuwa na nini. Gani siku skill kwa saa ngapi kwanza? Ilikuwa ngasa saa za 5 majioni mkitoka shule. Acha tena kwamba tuna nilikuwa rafiki yetu tumepoa homework mob. Kumbe kilengo kile cha saa ya chakula na homework. Wewe shuko na msumbuka. Kwa nini shule nyampikiwa mani nini mbaya na wewe? Tunapikiwa kwa tuko hivi si inabidi tuoke kidogo ili toshe. Ulienda shule kusoma moja na shule kukula. Zote nani apendi kukula ama unapenda? Mimi napenda kukula. Sasa una chakula ni muhimu. Kabisa chakula ni muhimu. By the way mnaendeleaje? Mimi niko poa. Kwanza niko na kujua nishe sana. Sasa basi pia mimi natakusaidia. Na hadi sikuwa kwa pesa gani. Tena sasa kitabu ni hapo na hata ujue penye nimepewa kazi unachoa sasa zingine sikuna kwa kaji tabu. Karibu customer, nikuzia nini? Maembe. Maembe, unataka ya pesa ngapi? Kobole. Kobole? Unataka ya kobole ngapi nne? Nne. Sawa. Kupatia kobole. Wacha nikuweke. Eh, hizi maembe zinakuanga tamu, ndio siku nyingine. Asante. Sikupotea, bet ni shule kwa sababu ya shule, lakini bet hivyo tumefunga shule. Nilikuwa nimechoka kuwake up every morning leo bali. Mimi nilikuwa nauliza tutafunga lini shule ndio niende nione mama. Mam tena, mimi nilikuwa nadhani nitasema shoshi si la siki ni kwa bali tena nikam kwani kutosheka na yeye. Okay, but sijui kufanyaje best. Wewe niambie vile unaweza. Sawa, my mom alini support na kuna encourage yule exam. Aje sasa kwani alikamio day exam? Hapana, alifosimwa kaniambia I believe in you my daughter. You have always made us proud and we are hoping to celebrate another success of yours. Don't let the temptation reign. My daughter best love. Wow, mama uko ndo alikwambia hivyo? Imagine, kwa maana nataka niende ni celebrate na yeye nikumwambia asante kwa kunipa courage bila yeye singepita. I wish pia mama angeniambia hivyo.
ningekuwa tu napitia every day mtihani. Usijali. Siku moja sawa, umetoka wapi? Angeta umetoka kubeba. Mimi tumeona mama. Mambo. Karibu. Nataka nikuzie nini? Kuna jinja. Jinja imetoka tukisha saa hii. Imeisha dija baki moja lakini jioni naleta tu sawa. Sawa. Alafu umepotea. Ulikuwa unapotelea wapi? Ni shule. Hey, shule. Watu wana nikakitaa mwusha iwaona. Na alafu kumbuke ufalme wa Mungu ni wa kila mtu sana. Umeninyima kumbu. Bless them, those who curse you. And pray for those who despite you, usually as you. Zanini Sofia. Kama mimi church nimeenda tangu niko mtoi. Kuomba nimeomba. Kutoa nimetoa. Kuamini nimeamini. Hakuna kitu sijafanya. Unacheki. Na kwani una safingi Mungu mjani? God is one. When you pray, or when you call, he will answer you. When you knock, he will open you. And when you pray, he will give you. It doesn't matter how long it will take. But majaribio, ini majaribio tunapitia. And God's time is the best. Majaribio hadi miani, yani nanione, alafu na nini. Kau una kicho, kata una kicho pia, ndio na take. Okay, no problem. I will go. But remember, that God loves you. Sofia, umetumwa nini? Kaputa hapa kiapo kijiongeleshe, kumuangalie. Usijiongeleshe hapo peke yako. Sofia, za kwa chat unaona mtu. Ee Mungu, utete na wanao kuteta nani. Pigana na wanao pigana nani. Sawa,
kesho mkikuja napata vinu yenye. Usione kesho ni mbali sana. So, nikikam, usinipatie story mingi na tunataka deni yangu. Na ujue dawa ya deni nilipa na tumeenda. So, kiaba, nataka deni yangu. Kesho mkikuja nitakupatia. Na ukinidanganya. Sa kudanganya. Ukikosa. Sa kudanganya. Ukikosa, napoteza. Kisho mkikuja ndapatia pesa hizi. Usione kesho ni mbali sana. So, nikikam, saki story mingi, nataka deni yangu. Na ujue dawa ya deni, nasimena. Stop ni hapa, nataka deni yangu. Kisho mkikuja na wakati. Ukikosa, ukinitosha, ukinichocha, naweza kumwezea bona. Hey bro, I have a question for you. Okay, go on. I read in a book that you should keep something for a rainy day. That's a proverb that teaches us how to be careful on how we use what we have now. You mean something like money? Yeah, imagine that someone has given you 200 shillings. What will you do with it? Buy snacks and eat them with my friends, of course. Are you saying that you want the money at once? Don't you know the best thing to do with it? I don't know if it is the best idea. No, sister, spending money is not bad. After all, you use money to pay for our wants, and you should be careful on how you use it. Let's take it this way. Mm-hmm. I made a lot of money and became as rich as Rian. And then I gave you 2,000 shilling notes. What will you do with it? Well started. First, I will thank you for the generous gift, and then go and bring me my 3 jars. Your 3 jars? What are those? Oh, wait a minute. From justniger.com. Yeah. Now what do you use this for? These are my 3 jars. Saving, spending, and sharing. When I want to buy something, I normally take some money from spending jar. And if I want, what about the other 2 jars? Saving jar is where I put money for rainy
for rainy days and sharing. Let's say, like, if I want to buy something for someone or buy food for someone who cannot afford it, I normally take some money from sharing jam. And sister, you know what? If you give me the 200 shillings, what I will do with it? You will put some money in the spending jar, yeah, saving, mm, and also sharing jar. Yeah, and then I will make for you yours. You know, this sounds like a great way of spending money, sharing, and also saving. I will also get my three jars and label them. Okay, let me return. Okay. My brother is very clever. Too clever. You mean he keeps those money and even he can't give me some? Wait and see. Let me know where he keeps his money. I will go and take some from his spending. He spends money here without him. From
We were very happy. I wish you were there. We had a lot of fun. Tell me about it. I've never gone hiking before. We were very excited. First, we started by talking, but soon we started walking up the hills. Some of us were tired, but our teacher kept urging us to continue. Tell me the feeling that you felt when you reached the top of the hills. I was tired, but also happy that I made it up to the hills. Now tell me.
me, what about you? Since I came and I did not find you, I decided going to go swimming because that is what I enjoy doing for my leisure time. Wow, that is a good way of spending your free time. Even me, I would like to know how to swim. Will you teach me? I can ask my elder sister to teach you. I'll be very, very thankful to you. Thank you. Okay. Lakini sulete
chakula. Wewe imejiandika vipi? Yo, yani mnapigania mchele. Umechota tu spoon moja, angalia vinyo yatu. Utapakua ingine, saa. Zako, mbona ujenda kujipakulio, umekutakua yangu. Unajua ni kitu kadogo, kazuri, saa. Kazuri, kuna palimtana kwenga mzuri na kuna palimtana kwenga mbaya. Kazuri, umetupea mchana, unajua mini big bro, saa. Mbuni wanja tena mwisho kwa unanipenda. Na iwe, bado. Wala, Tatiana, sumutendea mboga kwa vali. Mkisha oga. Melisa, umesikia? Yes. Suangalia huku. Sumesikia? Alafu ni kwa jena ikoti. Naka vibaya, ato ungechongu, eri uchukwa ile nkine ina kutuwa vibaya. Tatiana, nani mkine ikuwa pishinu usha inyone palpenjiku? Sauna yukoti. Yeni, Tatiana, nime mwende mboga kwa bala, futa kuoga, meleso masikia? Yes, bro, mesikia. Sao. Pede, unko nuna tumepaje, siti mesikia kenye umesema? Sindiwa na jomu mesikia, lakini una kwa kichonguma, usikengi maneno. Na mwende ya haraka bufoni. By that, don't need coaching up to have a bear. You took well in Guinea up to have a bear. Okay, smart. You're in Guinea to tell you, saying your neighbor. Sound a good. At least I want a good young kid. You got to look at Uncle Vibaya, no make up when you know Yoshi ten in a look at Nayar Fiote. Can you see needs? That's a woman who went to Pocot young way. Wacha nikwambie kitu moja Tatiana. Kama utakia heshima idumu, ungeniambia tu aje Don. Iko ti yako inanuka na sitaki kuiona hapa baada ya ungetupa huko nje sawa. Na ningefanya venye umesema badala ya kutupa huko atakata. Ndio unaweza enda uende saa hii. Hadi nimesahau nilipata kunguni ndani. Kunguni nini? Wewe kwa hii nyumba kuna mwana makunguni. Mimi kwa hii room yangu, yenyu yangu hakuna kunguni. Ati kunguni kwani Don ugangi? Kunguni na kwanga kwa mtu kao ugangi angalia huko. Yo, vyombo zenyewe amesema nitaosha, wende utaosha. Lakini sio unafaa kwa
kuosha. Sasa asubuhi mimi ndo niliosha. Hadi sitaki kukona mimi yangu. Hebu enda huko. Lakini tatizo. Enda. Enda huko huko. Lydia, sister, I know how angry you are for what I did yesterday. I truly didn't mean to hurt you in any way, my sister. I hope you know how sorry I am for all that happens between us. Please, forgive me. Please, achana mimi na niomba forgive you after what I did. What I did yesterday was foolish. I truly didn't mean to hurt you in any way, my sister. Please, forgive me. Forgive na baba tu sikuje tena. I feel blessed to be your sister. Thanks for forgiving me, my sister, when no one else could. I feel glad to be your sister. Wow, I feel so blessed. I love you so much, sister. I love you too, my sister. Wow, do you want to say anything? Wow, thanks, sister. You are the best. Okay. Super sweet. Yeah, so it's common and jelling either. Nikwati nasikia baridi. Karibu. Na sasa usinikasirike yangi. Nikwa natukumati. Hakuwa na mboga hapa ni moja. Hapo kushaiko sa mboga. Yes.
nilisha jana, unataka nifanye? Sasa lakini wallahi bana juu kutumia makasto. Sasa tunaweza tumana hapa. Kuja chukue mboga tunapata kazi huko. Anaona kama anaweza umpa hizo ama na 20 bob pale. Hakukua na mboga simnielewe. Hizi mipando hii. Hadi 20 bob ni pesa. Sawa, uliacha shule huko ema kwa kibanda. Nipe. People we know they feed you, always the first to talk about your life. Look at the irony, shame you for public on the beg you for side. Don't get it twisted, oh. I know they kiss ass, that shit is not healthy. Keeping my distance, oh. Some people are worse than pandemic. If he go cause my peace, then I go take my leave. If he no be money, do not disturb me, please. If he go cause my peace, that's a... Mambo vale. Don't
Tatiana na Don walifanya nini? Ama mimi ndo nilikuwa kiba. Na si ni kweli. Haiwaki. Tatiana! Tatiana! Nini mbaya na TV? Mbona iwaki? Mimi sijui. Lakini umeona hiki kikombe tangu Don apewe. Chea tukunywe anatumalizia. By the way, hiki kikombe amezidi anatumalizia. Chea. By the way, unajua hiki kikombe inajaza thermos mbili. Kwanza tu deal vile hiki kikombe tutaifanyia. Hatuwezi paswa tu kipaswa ataenda kwa gunia takataka ama apate hizi leftovers za hiki kikombe na tatua na tatucha. Kwani itajiandika si ndio tumepaswa? We, best idea ni tuende tuitupe na tuitupe. Si huku kwenye tunaishi, tuende tuitupe mbali. Penye hata jua penye iko jua mezidi. Mimi nijiumize niende nitupe hiki kitu na si hii gorofa pale tunaishi. Eh, tuseme kwa nini unajua tu don anaenda chokora chokora vitu. Anaweza enda kwa dustbin angalia na akiipata hapo. Kwanza kuseme kwa chokora. We mito inatai kusema ni tufanye kutupa hiki kikombe lakini pali mbali. Basi twende. Tutafanya nini kikombe? Dona ametuzoea, tunamaliziwa chai. Hai hapana, mimi siwezi kaa tena na shida nikimaliziwa chai. Tutaifanya nini? Niko na idea. Idea gani hiyo? Shika hii gombe. Sawa, acha ni gombe. Kwanza hapo katikati. Je, sisi ndo tunamaliza. Konga. Hapo. Konga mama. Kati hapo, kwani unaogopa na vile mimi nakuanga nimekutambua? Gonga. Wewe ngoja kwanza. Ma, gonga. Hadi leo nakuta mama. Gonga. Unapoteza time. Sawa, na gonga. Gonga, kunga hapo kwanza katikati. Na vile nakuanga nimekuamini, kwani unaogopa? Gonga mi. Gonga mitisa. Gonga. Katikati gonga. Gonga. Ya sana gonga. Gonga, po gonga. Sawa na gonga. Mami gonga. Gonga. Sawa, acha ni. Gonga. Hii ametuzoea gonga. Baiza mbona usigonga? Unajua nini? Si nimekuambia je ukigonga mimi natupa. Na ukiniseti, una tu anakujua vizuri. Tena maajabu luka nitamami. Hakuna kitu kaya, we tenu jigonga. Si nimekuambia we gonga, alafu mimi nitatupa. Hei, bora ni nyanyashiwe chai. Chukua gonga. Minda enda kutupa, we gonga, minda enda kutupa. Hapana, mimi ndo nisema. Kwa shida. Tuonge, tupange deal tu vizuri. Tuonge. Wewe, mboke, mimi, minda nitupa. Penye, dona tajua. Sumu na wewe, wana kutupa. Ni eto ugonge ama niambie don't plan yako. Nzuri wewe ushe. Sema. Mimi nasema. Nasema sawa. Sema. Nani ametoa plan ya kugonga? Ni wewe. Nani ndo ametoa si ni wewe? Nani ni ndo amekugonga hapa? Nani ndo ameshika ni mimi hapa. Bora sijapaswa. Nani ametoa? Nani amekuja na kikombe kwa shauri zako? Lakini wewe ndo umeshika. Mimi nimekwambia ni eto ugonge ama niambie don't plan yako. Si gonge. Kitu ndio imetushinda. Kuna kikombe ingine hapo kubwa. Vikombe sita inajia hapo. Na mimi na Melissa tunakunywa kikombe nusu. Na vile Melissa napenda kukula maji. Kwa nini kubwa aje? Hadi sija kuambia. Ya, kichwa yangu ni ndogo. Kwani hiyo kikombe ni kubwa aje? Nimekuambia vikombe sita. Na nakunywa. Aone vile amenona si hapo tunaelewa tu. Kile msijali. Tusijali nini? Wewe unafikiri unaweza ishi bila chai? Je, story. Mama yangu ayuko angekuwa anajua, ingekuwa isha, angekuwa isha basi. Hey, Dona kwa wapi?
Sikia, Melissa, sikia kwa mwisho kubrush meno ilikuwa nini? Ama kwa nini shule yenyewe mfunzo kubrush meno ama ni wewe kubrush meno? Lakini tatana tuongee tu kweli, nini kufanya nini sister? Mbona unanichukia hivyo? Ni kwa nini unanichukia? We, umesema sister. Mimi nakaa sister yako. Mimi mwenyewe, hey, asante Mungu radio. Mimi mwenyewe siwezi tamani kuwa na sister kawe. Lakini tatana nilikufanyia nini? Kama nilikukosea ndio nilikupiga magoti. Nilikufanyia nini tatana? Kama nilikukosea na kuomba msamaha. Lakini tatana nilikufanyia nini? Bwana bwana na kwani tatana, mbona unanitukia? Kama nilikukosea nilikukosea, sio niambie tu. Tatana nilikufanyia nini? Mbona unanitukia? Kwa nini Jaskia kuambia si ndio? Hii maji hii uso yako ina kama maji ya kunde. Mimi napenda wewe chocolate yako kwa maana nakupenda sisi sana. Wewe kale mani shimi niambie tu kweli ni sasa kukusha kwa nini? Niambie kwa nini? Si nishakwambia ukimaliza kuongea. Sasa sababu ya kutosha tatiana. Tatiana mbona unanichukia niambie tu kweli? Nimekuambia achana na huyu. Yaani tumefikisha na pale unanichapa kama nikutapa nitapi muumize kama nikunua. Mbona unanichapa? We, we. Toka. Enda, enda, enda. Yangi machozi yako imenichosha. Mpaka nasikia kiwe, hebu toka, toka. Pia nitasawe ni besti yao. Sawa, sita ingilia story ya familia yako, lakini sipendi watu wanadharau sista yao na sikuwa najua we ni mnyama yao. Lo, ushajua. Tebu toka kwetu. Toka, toka! Umakwaka wewe, toka! Toka ya kutu na my tomorrow must be greater than today. His hands are not short that it cannot reach to you. His eyes enable generation. Put a like and subscribe. If you want more followers, please make this a smile. This is my generation!